kupata kuwapatia tu mfano haya. Mama yangu mzazi alirogwa na maneno. Okay? Akaangaliwa na mtu. Maana wachawi ni watu wa kawaida kama vile tulivyo tu. Lakini wana roho ambao wakizungumza mashetani yanatoka. Kama vile alikuwa anasema kwa mtu anakuambia unaanza biashara hiyo, tutaona kama itaendelea. Ama tutaona kama utasonga mbele. Mama yangu mzazi akaambiwa na mama mwenzake ambaye alikuwa ni mke wa ngo yangu. Na akamwambia kwamba tutaona kama utakula kune zikiwa kwa shamba. Akaanza kutapika kune. Kwa muda mfupi sana. Akatapika kune, akafa. Yule mama mchawi yule akatuletea habari ya kwamba mama yetu amekufa. Na akaja kwa mazishi. Na baadaye sasa watu wote wamejua ya kwamba alitishwa na mama fulani na maneno, na maneno yametimia. Baadaye to fast forward 5 years baadaye. Mimi nikaja nikaongeleshwa na Mungu habari ya kuwa mhubiri. Niko miaka 12 ndio Mungu ananizungumzia. Maneno tu. Kisha baada ya miaka 7 nikiwa naogopa kukubali Yesu nianze kuhubiri, nikiwa miaka 19 nakubali. Nikasema ni sawa, nitakuhubiri. Kwa sababu Mungu Yesu alinitokea na nikajua kabisa Yesu ana nguvu kuliko shetani. Ana nguvu kabisa kuliko shetani. Kabisa. Nikajua ana nguvu, lakini nikataka kupima nguvu zangu zile ambazo Mungu amenipatia, nione kama ni za kweli ili zije nikaenda TV kama leo na kibelembele yangu nasema wachawi wachawi, kamdomo karudi upande. Nikataka nipime hizo nguvu kama ni za kweli zinazotoka kwa Mungu. Kwa sababu ni nguvu ambazo tunastahili tuzipime. Uwe na uhakika kama unabeba kitu ya ukweli ama ni kitu bandia. Maana ukiwa na kitu bandia, bunduki bandia ukikutana nayo na mtu ana bunduki ya kweli, utapata chini hata kama wewe ni polisi. Yeah. So nikaenda kwa mchawi yule yule. Yule mchawi alinoga mama yangu. Nikasema huyu ndiye ana uchawi wa kweli. Akinifyatua, sitakuwa na kibelembele tena. Nitajua nijifiche. Lakini nikimfyatua mchawi, hata wewe ambaye unaweza nisikiliza leo. Ba kabla hajamaliza hii kipindi, ukae tayari kwa sababu wachawi wanaokusumbua tutawafyatua. Na kama kwa bahati mbaya kuna mchawi amekuja kutuangalia, unafyatuka vizuri sana. Unafyatuka leo mpaka wale watu umeweka kwa chini ya kitanda, umewawekea you know msingi mbaya, watafumbuka leo na wataondoka kwenye misingi hiyo. Yule mchawi nikamkuta kwake nyumbani. Kwake nyumbani. Sio ndoto, hapana, live, kwa sababu nataka nione kama kweli Mungu ni wa kweli. Mchawi si amesharoga mtu akafa kweli tukamzika, na yeye tukutane uso kwa uso ili tuone kama Mungu wake na Mungu wangu ni nani ambaye ana nguvu. Nisije nikahubiri kitu ambacho sikielewi. Nikamkuta nikamwambia, Mungu wako aliua mama yetu, lakini mimi nimekuja na Mungu mkubwa kuliko huyo wa kwako. Aka you know akadhiaki tu za haiwezekani bana, haiwezekani. Nikamwambia basi Mungu wako na Mungu wangu waingie vitani kutoka leo. Yaani pale tunaongea live live. Ndugu yangu mdogo alikuwepo pale. Anaitwa Anthony. Alikuwepo pale. Akasikia nikiongea yale maneno. Yule mchawi akajaribu. Uchawi. Wachawi hawaamini. Hata sasa hivi tunaongea hivi. Wale wanaotazama na mtu ni mchawi, haezi amini ya kwamba eti kuna nguvu za Mungu za ukweli. Huwa wanajaribu. Wakijaribu ndio tunawafiatuaga. Maana Goliath kabla hajadea David, hakuna Goliath anapigwa. Anaendelea kutamba. Lakini siku ile anajaribu mtu wa kweli aliye na Mungu. Anafiatuliwa mpaka watu wanashangaa. Amefiatuka namna gani? Ule msingi walikuwa wameanza kunifuata na mimi, waliwekea msingi wa kuniua baadaye. Lakini badala ya kuniua nikagundua ya kwamba kuna Mungu ambaye ana nguvu kuliko shetani wao. Na tukaanza kufiatuana bila woga. Nikamwambia Mungu wenu na Mungu wangu waanze vita. Wakaenda wakatuma ndugu yao moja. Mwaka wa 2002 Disemba tarehe 30 that year December, ile siku Rais Kibaki alikuwa anaapishwa mara ya kwanza, ndio siku ambayo nilikuwa nife mimi. Wamemtuma mtu aje na gari awe ndani ya matatu ije inigonge. Wamemanipulate vizuri ikaja gari, kwa sababu ni maneno anaongewa na Mungu. Jumapili, maana hiyo siku ilikuwa tarehe 30 ilikuwa ni Monday, ilikuwa ni Jumatatu. Saa 7 mchana. Jumapili Mungu alikuwa amenizungumzia kuna jambo imepangwa. Ndio Mungu ongea na sisi. Atujiiti tu ya kwamba watumishi wa Mungu. Hapana. Mungu ananena na sisi kabisa.
Na anaweza tunenea akatwambia kwamba huyu mtu ana msingi mbaya. Ndio kama vile unasikia mtumishi wa Mungu akisema kwamba akanenewa na Mungu akasaidiwa kujua kwamba hizi ndoa 21 zimezindikana kwa sababu gani? Kuna msingi. Unaona? So pale yule na mimi nikajua wana kitu wanajaribu kuweka kama foundation. Nikamfiatua hiyo Jumapili. Kesho yake gari ikaja kweli ikanemiss. Ikamgonga yeye. Ikamkanyaga akafa pale pale. Nina kimbia kwenda kumuokoa. Bado nina ujinga wa kwamba ni muokoe.